Ya linusuru. Baba akasema, amka, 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 Rajkumari Anisha Sadrudin. Binti Malkia Anisha Sadrudin akasema, Macho, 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 can't open. Macho, macho, can't open. Raja ese KASSAM carried Rajkumari Anisha Sadrudin and cleaned her eyes with tea water. Raja ese KASSAM was first scientist who invented tea water for cleaning eyes. Binti Malkia Anisha Sadrudin. Binti Malkia Anisha Sadrudin's macho healed and opened. Copyright Anisha Sadrudin Arts Inc. Shukrana Mungu.